hapa Kisii. Nilipoingia afisini, unajua kuna zile panya kubwa, Kisii tunaita masagiro. Sijui Kiswahili tunasema masagiro. Wale ambao ni wasomi, yule kijana wa mzee inaitwa masagiro. Nilipata zile panya kubwa ambazo zilikuwa zimekula gala la kaunti ya Kisii, imelala chini. Nimekuwa nikifukuza kwa kona moja, inatokea upande mwingine. Bado sijamaliza, nikiendelea kufanya hiyo kazi, kumbe na mimi niliingia na masagiro zingine. Sasa zile za zamani ziko, mpya ziko, imekuwa ni vita kutoka Januari mpaka nini? Desemba. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo nimesema kwamba nitashinda vita. Wakati tulipochukua uongozi wa kaunti, Mama Susan hapa, kwa sababu nilimpenda kwa sababu ya kazi yake. Ukimuuliza, nilimwambia PS, huu ulikuwa PS, si ukubali tu ukuwe waziri wangu wa afya. Akacheka, akasema Simba, wacha nifanye kazi nyingine, tafuta mtu mwingine. Huyu hospitali hii yetu ya KTRA, sasa mmesikiza vizuri, na nitarudia kwa AKBC. Nilipoingia nilipata wanakusanya milioni 47 kota moja. Nilipoingia nikafukuza yule mtu alikuwa pale. Leo hii kota moja tunakusanya milioni 200. Nilipouliza daktari yule ambaye yuko pale, nikamuuliza effect ya kukusanya hii pesa ni gani? Watu ambao walikuwa wanakufa kwa ile hospitali, watoto wanazaliwa, kama wamezaliwa 100, walikuwa wanakufa 50. 50 children were dying, infants. Watu wakubwa ambao wakiletwa pale kwa masaa 24, tulikuwa tuna watu wanakufa 20 kufika 25. Sasa kutoka turekebishi watoto ambao wanakufa katika hospitali ile, tunajaribu, tunapigana na hiyo masagiro wote. Tumerudi kwamba watoto waweza kufa hapo ni watoto karibu 15. Kutoka 50. Watu wakubwa leo hii ambao wanakufa katika hospitali ile kwa masaa 24, yawezekana mtu mmoja akufe. Siku ikiwa mbaya sana, karibu watu 4. Watu wangu, vita ambao nimepigana, wacha niseme, ni vita ngumu. Kuna watu hawapendi, wanataka watu waone wakifa. Ile vita niko nayo hapo, hiyo pesa nilikuwa inatembea, muone ni shilingi karibu milioni 150 zilikuwa zinapotea. Na ndipo sikuwa nikuwa nani ataokoa nchi yetu? Nani ataokoa kaunti yetu? Ni nani ataokoa kaunti yetu? Hii ndio swali nilikuwa nauliza kila mmoja wetu. Na mimi, nyinyi watu wangu, nataka niwaulize kiroho safi. Mapasta mko hapa. Juzi Mama Dorcas alikuwa hapa uwanjani hii ya Deputy President. Nikamwambia kwamba mimi nimeona ufisadi ambao uko uji mbele yangu. Umebeba mkuki, umebeba panga, umebeba bunduki. Huu ufisadi ndio upo. Lakini nataka niseme hili. Mimi kama gavana wenu na Mkenya halisi, siogopi chochote. Nitasimama nanyi mnikumbuke katika maombi yenu. Kama nikitishiwa, nimetishiwa.
Mimi naomba tafadhali simniache pia na mimi